Waziri wa maendeleo, utalii, mambo ya Kikristo na ardhi wa Sri Lanka, John Maratunga, amezindua jengo jipya la nyumba na ofisi za viongozi wa Mabudha eneo la Upanga Magharibi jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kuzindua jengo hilo, bwana Amaratunga amemtaka kiongozi wa Budha kwa nchi za Afrika mwenye makao yake jijini Dar es Salaam ILukpitiye Pannasekara kutumia jengo hilo kuendeleza ushirikiano baina ya nchi mbili hizo, na kubwa kuhubiri amani kwa nchi zote za Afrika pamoja na kujenga misingi ya kuendeleza sekta mbalimbali. This building, I'm sure, will help in the endeavors to help the poor and the marginalized in this community. I truly hope that this gesture of Mr. Valli will go a long way in cementing the good relations between Sri Lanka and Tanzania. I'm very happy to tell you, our Honorable Minister, that our brothers here, they are always very committed in interfaith activity in Tanzania. And as you have told me, that in Sri Lanka, you respect all religions and denominations. And that is our prayer also in Tanzania. Kwa upande wake, kiongozi wa dhehebu hilo la Mabudha kwa nchi za Afrika ILukpitiye Pannasekara amesema ni furaha kwao kwa jengo hilo kuzinduliwa na waziri kutoka Sri Lanka mwenye dhamana ya masuala ya utalii, mambo ya Kikristo na ardhi wa nchi hiyo. Today is a very, very important day for Buddhist Temple Dar es Salaam regarding the temple opening ceremony monk resident. So this temple is now almost 100 years old. Afterward, Mr. Nallavan Valli, who do the business in Tanzania, he decided to build temple monk resident and donate unto the monk. Jengo hilo limejengwa na mfanyabiashara Sri Lanka anayeishi nchini na kufanya biashara zake Tanzania, Mr. Thangavelu Nallavan Valli. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.